Okay, Rihanna. Ija, raka, raka. And right from morning, people of Gathodoma did not get their food. In the office at Motito, 10 bags went missing. Yes. And I'm giving an ultimatum that within 7 days, lazima watapike hiyo chakula, lazima tupelekee watu wa Gathodoma. And we are going to any height because we will not allow them, because they were used to their government. Where they used to say, hey, but they are doing other things. Yes. Tumesema hiyo maneno, ikwana kabisa. Na kama wameshindwa na kazi, kuna vijana wengine wamesoma. Wanaweza chukua hiyo kazi zao. Na hapo ndio tumesema. And I can assure you, from tomorrow, I'll inform anybody in this country through a letter of this meeting. Because even in Kamuiru, they were trying to mishandle people. I called the chief in charge. He told me, imebaki gunia tatu. I called the assistant chief. He told me, imebaki gunia nane. I've counted. And I went to good school, Kamuiru High School. Yes. And I know mathematics. Yes. I've counted 12 bags. Yes. They want to take the other bags. Tulikuwa tumengoja chakura ya mwesimu wa Gitari, kutoka saa tatu mpaka saa hii. Na saa hii ndivyo tumepata chakura. Hapa Kirinyaga tuko na njaa sana. Manjani imekauka, hakuna chakura, mahindi ilikauka, hakuna kitu. Hatutaraa mpaka tupate chakura. Hata ikifika saa 9 tutakuwa hapa. Hey. Ni saa 5 ndio tumepata msaada kutoka asubuhi. Mimi nimepata mkebe moja ya mchele. Nimepata maharagwe. Mkebe moja tu.